The last time you creating a barabara ilifanywa ni 2019. Yes. Viongozi wetu tukifanya tukiwauliza wanaturusha office of the MP, office of the MC atuelewi tena gani ni gani. So hii mchezo ya paka na panya tumeamua kama wananchi tunaanza pia hiyo mchezo ya paka na panya. So namna hiyo wananchi atuwezi fungua hii barabara mpaka grading ifikreda ifike ground, compactor ifike ground. Yes. Hiyo mashini zote ya kufanya kazi ifike ground ndio tuanze kufungua barabara. Kabisa. Tunashukuru. Tumeshangaa tangu Wednesday. Yes. Hii barabara imekuwa ikifungwa. Hakuna kiongozi amerespond hata moja. Tumekuwa barabara all through paka na panya.